nataka lia achika ni muoe mapema mana daima mke mwema uwa natoka kwa bwana sio dada una simu kubwa nyuma kalio dogo najikuta pisi kali kumbe kifisi cha gogo nisikize mimi mwenzako silainiki cha ambaluti sili hata kama kipika shishi e bwana kwema matungoje baadaye hivi demu wako na kalio au ndo umefanana naye mnasemaje Eti wanangu mnasemaje? Sponsor nazingua. Eti wauni mnasemaje? Sponsor nazingua. Eti na huku mnasemaje? Sponsor nazingua. Au kisa na motoka? Sponsor nazingua. Mimi nitampeka jela. Sponsor nazingua. Eti wanangu mnasemaje? Sponsor nazingua. Data hiyo na chungu. Sponsor ni achie mai wangu. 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 Wanangu tungi na mapenzi bora nini? Bora tungi. Kumoka na mapenzi bora nini? Bora kumoka. No love. No stress. Ebwana no love. No stress.